Mimi nishamaliza. Kwa hiyo naelekea viwanjani hapo kutafuta 200-300. Kwa hiyo nikuandalie chakula. We unadhani naweza kula chakula gani ambacho nitashiba? Mimi ndio kitu ndio nilikuwa naisikia. Imemaliza hamu yangu yote ya kula. Sisikii njaa kabisa. Lakini ni mwezi wa pili sasa. Hamna jinsi. Lazima tukubaliane na matokeo. Au labda wewe una njia nyingine. Mke wangu. Hata kama ingekuwa mwaka umepita. Nawezaje kuzoea hali hii, eh? Nimebakia kwa golikipa timu pinzani. Tena mbaya zaidi bado na sauti ya benchi. Hata sijui nifanye nini. Nasi ni nani kumwambia ambaye anaweza kunitoa katika ndoto hii hatari sana inayotisha. Mume wangu, unahisi na mimi ni nani nitakayemsimulia aibu hii? Kwamba nimeolewa, lakini mdogo wa mume wangu ndio anatakiwa nilizishe mimi. Kubaliana tu na matokeo. Labda nikuulize, ni nani kati yenu amenioa mimi? Naumia. Lecho mke wangu. Unajua hili limeshatokea, sawa? Hakuna haja kuendelea kulia. Wengine. Nisamehe sana mke wangu. Nifanye nini mke wangu? Nifanye nini? Aliyekuwa sitokuja kuitwa mama kwenye maisha yangu. Hapo ulipo kitandani jogoo pandi mtungi. Tukilala kama tumelala na ketupu mundani, nashinda kulala na kanga tu. Lakini unifanyi chochote. Na mimi pia naumia. Naumia mume wangu. Hapo ulipo hata kizazi una. Mimi naishi vipi? Naishi vipi? Lecho.
Mimi naamini kila kitu kitakaa sawa. Kwa mvumilivu, kila kitu kitakaa sawa. Mume wangu. Kunene pana njia. Unahisi kuna muujiza gani utatokea? Muujiza gani? Hapo ulipojogopa ndi mtungi. Alafu bado unaleta taarifa nyingine ambayo ni mbaya zaidi inazidi mimi kuniumiza. Ni mwezi wa tano sasa. Hujawahi kunigusa hapa kitandani. Mimi ni mwanamke pia naitia. Alafu bado unakuja kuniambia pia hata kizazi huna. Unazidi kunipa machungu kwenye moyo wangu. Mimi ndizibi mpaka lini? Mimi ni mwanamke pia na moyo. Nione huruma hata kidogo. Rachel, mke wangu. Hata mimi pia naumia. Na siwezi kukuacha uendelee kuteseka namna hii katika maisha yako yote. Ila amini, kama mimi naamini kwamba siku zote kwenye nia pana njia. Nakupenda sana mke wangu. Vipi? Kwema, karibu. Samahani, na mzigo mdogo wako. Ah, nimejaribu kumtafuta mara kadhaa kwenye simu, lakini simpati. Kwa hiyo nimeamini mzigo utamfikia huko. Hakuna shaka uko sahihi kabisa. Kwa ni baya la mdomo wangu. Ila samahani. Naweza kujua mzigo umetoka wapi? Ah, ondoa shaka. Yaki uona tu mzigo atajua umetoka wapi. Sawa. Haina shida, ameshafika. Sawa, nashukuru. Baby, nimechelewa sana. Sio sana. Ila nimekuletea nguo yako ya ndani ulisahau nyumbani. Kwani una shida gani? Shemeji. Tushamalizana nyumbani. Hivyo kuwa makini na mambo yako. Hivi unakuwa na amani kiasi gani sisi tukiwa ndani kitandani tunaburudishana? Alafu mume wako yuko nje. Na mbaya zaidi tunafanya kwa mwezi mara moja. Inabidi uheshimu maamuzi ya kaka yako. Kwamba tunakutana mara moja kwa mwezi. Sasa kama akipitisha kila siku, sio utakuwa umenioa wewe sasa. Kwani sasa hivi si kama nimekuoa tu? Kwani kuna tofauti gani kati ya mimi na kaka yangu wakati kaka yangu mwenyewe ndio hivyo tena? Kwa hiyo mimi si ndio natekeleza haja zako? Hebu acha maneno yako ushawishi. Unakumbuka masharti tuliopewa na kaka yako? Inabidi tukutane mara moja kwa mwezi na sio sehemu nyingine zaidi ya pale nyumbani. Unajua hata macho yako yanazungumza kwamba unanihitaji. Kwa sababu ile kufanya mara moja tu alafu sometimes unakuwa hujatosheka.
Na hapa mimi na wewe tuko wawili tu. Kwa hiyo tusijibane bane. Come to me, tuburudike. Tuko wawili tu. Wewe zombi. Haujui? Kwa size ya. Salama tena, karibu. Safi za kazi. Nzuri? Eh? Njoo mama mdogo. Da. Vipi? Safi kaka wewe. Kazi inasemaje? Kama kawaida. Naona, vipi? Namuulizia Bailam, namkuta. Bailam alikuwepo hapo muda sio mrefu. Lakini amepata mgeni kwake. Kwa muda ameenda kwa mama mmoja. Sawa, haina shida. Haina shida. Nitamkuta huko kwa. Asante kwa kwa pamoja. Wakamua, si unajua muda wa makoto. Kwa kwa baadaye kidogo. Haya. Muda wa makoto baba. Hapa imepita nusu saa lakini hamjaniambia jambo lolote lile mlonitia. Ama kuna ugomvi kati yenu? Hapana Bairam, hakuna ugomvi wote kati yangu na shemeji yako, ila tuna shida kubwa sana na tunahitaji msaada wako. Naamini kwa ndo mtu pekee ambaye anaweza kutusaidia na kuficha madhaifu yetu. Tatizo gani hiyo? Basi mimi niko hapa kuwasikiliza ili nijue namna gani ya kuwasaidia. Mjomba Bailam, toka nilipopata ajali ya lile lori, japo nilipona, lakini kwa kweli nilibaki na kilema katika maisha yangu. Kilema? Mbona unaonekana kama mlemavu? Ni vigumu sana kujua kilema nilicho nacho. Tena ni vigumu kama kumtambua mtu ambaye anaishi na VVU pasipo mwenye kukuambia au kwenda kumpima. Ukweli ni kwamba baada ya ile ajali kizazi changu kilivurugika, hivyo siwezi kupata mtoto. Na mbaya zaidi, hata kitandani jogo wangu hawiki Bairam. Ili si jambo la kuzungumza mimi na wewe. Hakuna haja ya kuficha Bairam. Shemeji yako ndio mtu pekee anajua madhaifu yangu toka hapo awali. Japo ila kutokupata mtoto ni mwezi majuzi tu. Sawa, mimi naweza nikakusaidia. Lakini maskini ya Mungu mimi sijui hata hiyo miti shamba, yani hata sielewi. Sasa sijajua na kusaidiaje hapo kaka. Ili ninaloenda kuomba kwako ni gumu sana Bairam. Lakini unajua utanisaidia. Kwani siwezi kuomba mtu mwingine yeyote nje na familia yangu. Mimi niko tayari kukusaidia kaka. Niko hapa kwa ajili yako. Bairam, na sisi ni binadamu na shemeji yako pia ni binadamu kama unavyomwona. Isitoshe ni mwanamke, kuna haki zake ambazo anastahili kuzipata.
kama nilivyokuambia hapo awali kwa mimi jogo wangu hapa ni mtu. Hivyo nilikuwa nakuomba Baira mdogo wangu. Hata siku moja moja uwe unakuja kumtoa shemeji yako upweke. Sijaelewa hapo swala hilo la kumtoa upweke. Baira. Katika yale mambo yetu kama nilivyokuambia mara ya tatu nakwambia mimi siwezi kazi. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba japo kwa mwezi mara moja uwe unakuja kumpa shemeji yako burudani ili naye ajione mtu kati ya watu afurahie maisha. Kwani na wewe uko tayari shemeji yangu apewe burudani na mtu mwingine? Kuliko kufanya na mtu mwingine wa nchi mera, bora ruhusa hii nikupe wewe uwe unakuja hapa japo kwa mwezi mara moja tu. Tafadhali Baira, nisaidie mdogo wangu. Baira. Baira.